Karibu kwenye Talanta za Zeysha, mahali ambapo simulizi uhishi na vipaji avifi. Leo tunamwangalia nyota aliyeamini kwenye ndoto zake. Kuna nguvu kubwa inayozaliwa pale mtu anapojiamini bila kusita, hata dunia bado haijaona uwezo wake. Leo tunamwangazia mwanaume aliyethibitisha hilo kwa vitendo. Aliandika hundi dola milioni 10 kwa ajili yake mwenyewe, akaiweka kwenye pochi, si kwa matumizi bali kama ahadi ya ndoto zake. Karibu kwenye safari ya nyota. Leo tunamchambua Jim Carrey, mwigizaji, mchekeshaji na shujaa wa imani isiyoyumba. Jim Carrey alizaliwa tarehe 17 Januari 1962 mjini New Marketing, Ontario, Canada. Alikulia katika familia ya kawaida na maisha yao hayakuwa rahisi. Wakati mmoja, familia yake ililazimika kuishi kwenye gari baada ya baba yake kupoteza kazi. Licha ya changamoto hizo, Jimmy aliendelea kuamini kwenye ndoto zake. Akiwa kijana, alianza kuigiza na kufanya ucheshi katika klabu ndogo za usiku. Mwaka 1980 alianza kupata nafasi ndogo kwenye television, lakini alivuma zaidi miaka ya 1990 kupitia filamu yake kama The Marks, Double and Double na Rio Rio. Ucheshi wake wa kipekee, uso wa kubadilika kama kioo na uwezo wake wa kuigiza kihisia lilifanya awe mmoja wa waigizaji wa kipekee zaidi duniani. Moja ya sehemu maarufu kwenye historia ya maisha yake alipohadithia kisa chake na kusema, siku moja niliandika hundi ya dola milioni 10 kwa ajili yangu mwenyewe na kuitunza kwenye pochi kana kwamba ilikuwa ya kweli. Wakati huo sikuwa na chochote, hata pesa za kulipa kodi ya nyumba hazikuwepo. Nilikuwa nikiishi kwenye gari la kuhamahama na familia yangu, tukihangaika kwa supu za makopo na ndoto za mchana. Lakini karatasi hiyo haikuwa mzaa, ilikuwa ahadi, tamko kwa nafsi yangu. Hii ndiyo thamani yangu, hata kama dunia haijaliona bado. Nilikataliwa mara nyingi sana. Niliambiwa mimi ni wa ajabu kupita kiasi, ninapiga kelele mno, ni mwingi mno. Lakini moyoni nilijua kuwa mwingi mno, huo ndio kipawa changu hasa. Kila mlango ulipofungwa, nilikuwa nikitoa ile hundi iliyokunjwa na kuinong'oneza, vumilia kidogo tu, siku yako inakuja. Na miaka 5 baadaye ilifika. Nililipwa dola milioni 10 kwa kucheza filamu ya Double and Double. Sikulia kwa ajili ya pesa, nililia kwa sababu nilitimiza ahadi niliyoiweka. Usiwahi kudharau nguvu ya kuamini jambo ambalo hakuna mwingine analoliona. Wakati mwingine dunia haihitaji kukuamini mara moja, inahitaji wewe kujiamini kwanza. Mbali na filamu, Jimmy amekuwa pia mtetezi wa afya ya akili, msanii wa kuchora na mtu anahimiza watu kujiamini na kufuata ndoto zao bila uoga. Na hivyo ndivyo ndoto ya Jim Carrey ilivyotimia, kutoka kuishi kwenye gari hadi kuwa mmoja wa waigizaji matajiri na maarufu duniani. Si tu kwa sababu alikuwa na kipaji, bali kwa sababu aliamini. Aliamini kabla hajapewa nafasi, akaona mwanga kabla ya alfajiri. Na wewe pia, ukiweka imani mbele, ukijinenea mema kila siku, unaweza kuandika historia yako mwenyewe. Usisubiri dunia ikuamini, anza wewe. Boycott the Jim Carrey Show. Don't go in there. Dangerous to mental health. Boycott the Jim Carrey Show. Boycott the Jim Carrey Show. Boycott the Jim Carrey Show. Ikiwa umeguswa na safari hii ya kipekee, tafadhali comment, like
bila kusahau kusubscribe kwa simulizi zaidi za wanawake na wanaume waliobadili historia zao na juhudi. Mpaka wakati mwingine, kumbuka, kila talanta ina hadithi na mimi ndiye ninayekuelezea. Hii ni Talanta za Zeysha. Namaliza kwa kusema, babu yangu aliwahi kuniambia, ndoto hazijengwi kwa macho bali kwa imani. Ulikuwa nami Zeysha.